Ni heshima yangu kubwa kabisa kuwatambulisha kwenu Sizoni ya tano ya picha ni SOZ episode ya kwanza. Sizoni ya tano na ya mwisho kabisa kabisa. Yes. Final decision. Dush. Kuna tukio la kwanza kabisa tunalo la kushangaza. Askari wale wataalam kina Feti, Faizula, Mansur walikuwa katika tukio la hamak, na lakini ghafla kamanda wao pia anapata simu ya kumshtua, na anatupa simu pembeni, anavuta pipe, anawai. Huu ni utangulizi wa kukuweka sawa. Kuna nini basi kimetokea? Hakuna mtu anajua. Chalomo anasema ni mtu anataka kujisambaratisha, kujitoa mwanga. Ana suicide bomb, anataka kujisuicide, kujiondoa. Yeyo wewe, ujamaa amejitwika mabomu mwili mzima. Mkononi ana button ya remote, akiminya tu basi mlipuko mkubwa utatokea. Ujamaa ni nani na ilikuwaje? Mimi sitaki nikuombe. Hii ni SOZ episode ya kwanza, season ya tano. Picha la kiume mzee kutoka kiume ni real voice DJ Mafia pa. Niite chairman ukipenda, lakini niko na dark on the world number. Gonga la Mboto, Dar es Salaam pale. Mzee baba anazidi kuwakilisha fresh. Pata huduma za movie zote, flash, maurikari, makava, sim. Dakon anakufikisha fresh pande za kule unapoita Gongo la Mboto. Lakini pia niko na kinganganizo ukwe, anamuita Pasco Mwamba. Talamila sokoni, frame za kwanza, anawasha fire pale. Ni stationary and studio pia. Huduma zote za stationary na huduma za studios, manake ni movie makali kama haya. Bala yede. Aha. Bwana kupitia 0769010172 namba zetu za simu, unaweza kupata movie zote kali kupitia kwetu. Tuna season kama 6 za DJ Mafi tu peke yake, achana za madiji wengine, zote zinapatikana kwetu. Lakini pia usisahau kila Alhamis tunakuwa na shingo moja ya moto kutoka kwa Mafi mwenyewe. Wow, kama ya ukiuje ipata shauri yako. Bwana pia movie zetu ni quality, kwa usisahau kitumio kwa WhatsApp, haina maana kwamba zinakuja zikiwa chini ya ubora, hapana, ziko HD quality. Jaribu uone. Basi twende. Hii ni episode ya kwanza na ya mwisho. Yani episode ya kwanza, season ya tano. Season ya tano na ya mwisho. Ah.